Na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka leo amekashifu vikali matamshi ya Rais William Ruto hapo jana usiku, akitaja kuwa alikosa kuwapa wa Kenya mwelekeo unaofaa kutokana na hali ilivyo nchini. Akiongea katika mkutano na wanahabari katika makao yake Karen, Kalonzo Musyoka, wabunge na wawakilishi wa seneti ambao walikuwa wamejiunga naye wameitaka serikali ya Ruto kuweka wazi matukio ya vifo vya Githurai. The nation, who these abettors, funders and orchestrators of the anti-finance bill demonstrations as he alleged last night are. If it does not reveal the names, it means that the hijackings, abductions and incommunicado detentions will continue. We demand an end to the Gestapo-like abductions, killings and immediate release of all abductees. As Azimio, we will fight to defend the Constitution of Kenya. We shall also be challenging the unlawful actions of William Ruto and his murderous regime.